Niki ehana kimako itura inerere ria waso muingi ukioneka gucemania itutu kugeria kuyurania niki hihi kingituma mutumia uragwo na njira ta ino una ekinai ya gutiri kindu maraire dukaini yake giko giki ni giakeri amucumia igiri thiru mwonjoria ungi ni ahubaniirio o dukaini iriganitie na ino no kwa munyaka rithathi iria ciahurirwo itia mukinyeire kuria ciko ici cia wikinai itigite muingi na ciuria nyingi si kitendo mzuri kwa sababu hapa penye tuko ni kwa biashara na ukijaribu kuangalia hii kitendo ni kama imekuwa biashara kwa sababu kila mwezi sisi wakaaji wa Waso tunagongwa akola wameanza kufamia kila mtu si mtu ya kufuga si mtu ya ng'ombe sasa si mtu ya duka sasa hata mimi nashindwa mtu atafanya nini ama tutafanya nini ama tutakaaje hapa Aikari maugete muthiaini wa mwaka muthirue kinae ni maofanirie sheshe nini ni ya foridhia waso kuria maire mushinga mutheba wa G3 na jirugi karundo magicoka gwitharira county ni ya Isiuru kisha wanaingia hapa naingia tena kwa polisi polisi alikuwa mapolisi au anashukua bunduki hapo na nyang'anya tu watu ni kidogo hata hiyo mapolisi yetu kama 4 sio 4 5 sasa si naomba sisi waese nalia hapa hii mambo hapa na msuri shauri jana ile natokia sisi bado lala sisi nasikia manduru lakini sisi takuja na manakani na hakuna kitu Senator wa Laikipia John Kenyua uria ugwikinyetie mwena uyu ni oritie thirikari gucokia thigari cia muhohio mwena uyu niguo kuhurana na ciiko ici kuona riu muingi urathalikirwo na kuuragwo o muthenya ambacho tungependa kuuliza ni askari wa NPR kwa sababu askari wa NPR wakiwa katika sehemu hii kwa sababu kila wakati hawa wakora wanapokuja hapa ya Waso kwanza wanaenda pale police station wanazuia askari wasiweze kutoka wanabaki pale wakiavizia kwa hivyo in vile ambavyo tungetaka ni askari wa NPR na askari wa NPR si wale ambao watakuwa at base kwa conservancy ama kwa station mimi sijawahi ona kutoka dunia iumbwe mwanaume na akili zake timamu hao anakuja na bunduki unapiga mama risasi I want to finish by saying that in Laikipia we want 1 security 2 security 3 security because without security nothing else can be done mabuduki ya askari pali tungeenda wamefamiwa wananyang'anywa sasa tuende wapi tafadhali serikali mtu angalie tukiwa Waso hado ine ha Kameme TV kuma guku mwena wa Waso county ni ya Laikipia litwali ya kuwa ni Paul Mwaniki